Mimi naitwa Michael Mboro, mimi ndio karani wa bunge mashinani. Na siku ya leo ni ile siku. Ile siku tulikuwa tumewaambia wale watu tumechagua ya kwamba tutakuja na tutawaletea petition ambayo imesainiwa na watu 12,000 wa Kiambu. Wakisema wanataka mambo mbili. Number 1, hawataki land rates zilipwe katika freehold ya mashamba yao. Hakuna shamba ya mtu wa Kiambu ambayo iko na deni ya county. Sijui ni nini hiyo tunalipishwa. Wazazi wetu wanaenda kwa ofisi za sub county, wanapewa bill ya land rates. Hiyo ndiyo tunasema hatutaki. Kuja na wazazi wetu, tumekuja na madada zetu, ndugu zetu, tumekuja kusema hayo mambo yawili na hatutaki amendment. Ifikie ma MCA. Hatutaki amendment, hatutaki sijui waiver, sijui kupewa waiver. Tunataka repeal ya hiyo act ya